isomo rikurikira rya gatatu hariho amahame y'isadaka cyangwa y'amaturo kuna shurti za sadaka hariho amahame y'amaturo kuna shurti za sadaka buri mukristu wabatizwa kila mukristu ambaye amebatizwa agomba kugira hatangira sadaka anapaswa kuwa na mahali ambapo anatangira sadaka zagara zagara hatoe sadaka ni kwa vitu matubaga kubitabu vya kanisa ndio maana tunakuwa katika vitabu vya makanisa mundegere neza munisikie vizuri usomo la kutangi sadaka kando wa kilano unaweza toa sadaka na unakuwa mwamini aliku lakini ukatanga huko vipili unatoa kama inavyostahili aliku katanga hatari lakini unatoa mahali isipo ngo utangi chatu memuri ya Amerika uri hapo kama vile kutoa cha 10 kubera ko hariho mwene wanyu ukiwa mahali hapa kubera ko hariho nyoko senge kwa sababu kuna ndugu yako cha 10 muri Amerika unatoa sadaka yako Amerika kata kumi maana ndio giharu ka 10 ile Mungu hawezi atakwenda kutoka si maana kwa utangi hawayukira utolee Mungu kama chamele wapi unasaidia ndugu yako ni Amerika ndio habaye kwa Amerika haukuishi hapo sinaruguri watu mumenemba kimara habaye basi gara abakenele kanze mbaheleze gisate si kusema kwamba ni minembwe mahali ambapo umeishi uoheleje muri Amerika hali mwene wapi unaituma kwa Amerika ambapo kuna ndugu yako kitu mimi nimfasha hiyo si cha 10 ni cha kitu mumuni kanisa takumi inapaswa kutolewa kwa kanisa ambalo naishi. Bwana sifiwe. Amen. Umuganura umundagomba kutanga mu kanisa hili. Limbuko unapaswa kuitoa kwa kanisa ambalo. Ni uko hero zumuganura muri Amerika. Hauwezi kutoa limbuko kutongera hiyo. Kutoka kwamba haiwezi kufika. Ali kugomba kutanga niteke kwa imani. Ni sheria ya Mungu ya kusema kwamba itoe mahali ambapo naishi. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Ishimu gomba kulitanga au tuye. Shukrani unapaswa kuipana pia mahali unaishi. Umuhigo ugomba kuhigurira au tuye. Naziri unapaswa pia kuitolea mahali ambapo naishi. Mwimakea masadaka yote tugomba kuyatanga au tutuye. Sadaka zote tunapaswa kuzitoa mahali ambapo tunaishi. Bwana sifiwe. Amen. Hanyuma hana abantu bavuye ruguru batarasa gere komanda. Kuna watu ambao wametoka huko milimani bila kuomba vibarua vya kuwa kualaga wale. No, mniombe kesa bo. Botanga hano. Tanga botanga ruguru. Wale wanaweza kutoa mahali hapa au wanaweza kutoa kwa kanisa. Nani wengi? Ba agenda ni komanda. Wamekuja bila baraka ndipo kitabu taru. Angala naandikiwa kwa kanisa. Aliko badala sengera hano. Badali kishirizwa hano. Wanaombea mahali hapa, wanafanya hano. Wanafanya wanatupa mahali hapa. Aliko mbivase ruguru. Lakini hawakuaga mahali wa. Baandike hano, baandike ruguru. Wanaandikiwa mahali hapa hata huko milimani. Mnaombe kibazo kihali. Mnasikia shida. Esabo bazabo yeni sadaka yao ruguru wao wanatuma sadaka yao huko walipotoka esema zaba ipanga hano uje wanaitoa mahali hapa esema zaba ikamo kabilitanga katatu ibiche bibiliaga tatu bakalitangani kiche kimwe taga tatu baka kitangiria je wanaigabula sehemu moja na kuwa mahali hapa sehemu nyingine naenda huko milimani ikani kilazo ndafiki kisubizo namwe mtiba ni swali ambayo sina jibu ya kuweza kujibu bwana sifiwe bwana sifiwe alikumundagomba kutangira kikanisa mtu anapaswa kutoa sadaka kwa kanisa lake. Harama sadaka utangira murugendo. Kuna sadaka ambayo unaweza kuzitoa ukiwa safarini bila shoboka. Inawezekana. Kwa msamaria wimbabazi. Kama vile msamaria mwema. Yatanze wa mtu bakulisa. Amekuta mtu ambaye amejeuriwa. Anamvurisha akamtunza. Hiyo ni sadaka tari yake. Hiyo ni sadaka ambayo hakukusudia. Hakukusudia. Alikuwa sangu mtu gomba kufacha. Na akaona mtu ambaye anakuwa katika hali ya kuhitaji. Atangiri turo munsi. Akatoa sadaka akiwa njiani. Harama turu mundu yotangira murugendo. Kuna sadaka ambayo mtu anaweza kuitoa akiwa njiani. Harayandi nugo wa muri amerikomba kuyohereza hano ni mutarabunzi. Yale mengine ambayo unapaswa kutuma hata bali abantu batuni baba haya bantu bali muri Amerika bavuye hano bapanseli nabandi mununve neza. Ikiwa kuna wandugu ambao wametoka mahali hapa wakiwa Amerika. Ikiwa hawajapata rekomandasyo ya kanisa hii mununve neza. Watume cha 10 abantu bashalome bimute batajanye rekomandasyo mununve konda bahamagaraga ngo bumve wale wote ambao wanakuwa maisha mengine mutakipuyani bukawa mutasa rekomandasyo kwa kanisa la Shalom muzani kicheki 10 leta cha 10 muganura limbuko iko yanyu hata naziri ndekeje mchango muiza ni hapo mchango kimwasezeye kwa sababu hamkuaga mwanadamu mvishije na bahamagaye mvishi wamekwisha kusikia wamekwisha kusikia utakuzo kata kokache wa uzo kabo wewe kipande hicho akatumie watu hao
Icho ganacho tugomba kukitekerezaho. Hiyo nayo tunapaswa kuiwazia. Si ya rahisi. Bila shoboka kumundu yokunda hoyabu. Inawezekana kama mtu anaweza kupenda mahali ambapo ametoka. Inawezekana. Kane kane ngaruguri watu kule tubuzima bali mtana sana kama kule kwetu ambapo tumetoka. Umundala yata alaseze. Ikiwa mtu hakuaga. Bila shoboka kwa yovuka. Inawezekana kwamba sije kwa ukuri kanga tarukuri. Sijua kwamba ni kweli au sio kweli. No no kuri kije ufundu sinaseze rugu. Si kuaga kwetu. Kuri kizubuzima bali nikiwaza maisha ambayo anachonaza. Si kuleta rekomendasyon. Kaganda anga igice taga tatuti zomboni. Nguru, kikanisa nitakuwa nikamata sehemu ya tatu nitoe kwa kanisa ambalo nimetoka mbili ya tatu nitoe mahali ambapo sio kwamba ni kweli au sio kweli lakini kwa ukweli mtu ndiye kuwa hali mtu apate kuishi mahali mbili kanga bantu mbona bado kuzipataza nyingi na watu ni wengi ambao hawakupoja na rekomanda. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Imbogi yo zijoshe umundazai yonge. Nimundi kwa utamu muta na jomu. Mula nyonge. Nimunga nitajoshe. Mukizikia kwa mama. Mulampa nalika yonge kwa utamu. Muta tutaendele. Kani mundi mitimi ya hila ya kume ni sadaka kigoi. Na ikiwa mioyeni na waumu mkate. Kwa sadaka. Garu kile na honga. Munaweza hata kunikata. Mima na yonge mbaka yonge. Mumpa nalika. Mima na yonge kumpe mbako sinikishi. Mukini simamisha. Mungu atanilipa. Mitono okona chotino kwa ngango ya indagumaniki. Siwezi kusema kwamba na hindi ya tukukuli. Mukini ya kwamba sinamia mahali ya pale. Kama vile munaweza niongeza na mimi ninaendelea kutulika. Halabata zabe mbelelo. Kwa senawa keturu bazabe mbele. Hata wa mama wa mbele. Hata wa pasero wa mbele. Hawa na washiti wa zaba mbele. Hata wa mbele wanawambia. Bwana sifiwe. Amen. Halikuwa singambiri ya kutii. Kusudie kukawa. Jopi za nagusa. Inaweza ikadilete. Iyana ikiaka lirika matu. Shurti ya pili ya sadaka. Hawa nduko sewa gomba kutu. Watu wote wanapashwa kutoa sadaka. Na munduko gomba kuwa mwikalita tatu. Hakuna yule anapashwa kuishi katika kanisa bila kutoa sadaka. Hala wanda vitu wazango tuwebe tulabakeni. Kuna wale ambao wanasema kwamba sisi ni wa maskini. Mwilewe la tupu. Munaangalilia nini ambayo. Ahanga hatu olewa tuko menyomukeni. Hapa. Kwa wanduko sejuwe. Fulani mwikalita. Wote wamevaa vizuri. Ukene mzambu mwilewe la tupu. Utu unzi mtamu mulebela. Utajiri munawona kwa njia kaa. Ukwala wanaume ya makoti kani wa mtamu kina unimo batunzi. Wale wanaume ambao wanavaa makoti munawona kwa kwamba wao ndio ambao wanakuwa na utajiri. Munajua kisi wanaliaka. Parako wena maganya nuka talibu uti. Wanalia kila siku. Ayo mwuri ya uzi ya maganya ama koti tena yu. Nikusema kwamba pale kuna wale ambao wanalia kila siku. Nikusema kwamba mkano kugendo kani tohora. Nikusema janga kujamba. Vese hayo naweza kuenda uwa ingila mwaya ingila maganya dunia ambara. Haiwezi kuambia kwamba uzaliyaka uta nipaa. Kwenye mundi na tumutu uza hanga. Wala tukikuona sisi njiani tunawaza kwamba wewe ni tajiri. Wewe ni mburu mundume mundu. Ikiwa wewe ni mmoja katika nyumba. Ukazubo ni dolari sana. Unaona dola mia moja. Aho, arati kabichu. Wengine wanakuwa kumi. Bakamoni dolari magani nani. Wanapata dola mia nani. Nindu tunzi. Nani tajiri. Muzuri za mwakati mwenye ndoto tunze mwa wanawazi. Nguo hizi nao. Mwamara nguo ni dolari magani nani nguo niwe mtunzi. Lakini nyinyi mnasema kwamba yule ambaye ana dola 800. Wewe kule anakubonisha na kwa sababu wewe unapata 100. Biwimu teka kurumwe nawe defense za waringe. Au kumbuke kwamba wewe ni mmoja zako ni ndogo. Kwa rugwale wengine abandi kukwalia nchi kwa sababu kwa Arabu. Ukikwanga wewe mwenyewe lakini kwa sababu wengine ni wengi watagonjwa wote. Hivyo wazaba kujitabe. Kuna mia mtu moja wao wanauza chakula watu. Na mara ngomeke ndi mtunzi. Kisha mnasema kwamba nyinyi si tajiri. Ikindi leo kigereseho. Kitu kingine. Imana ireba ko wakira anuseregeranyije ni profit. Mungu anaangalia gisi wewe ni mwaminifu. Ndani dolari 10 ufiti dolari sana. Ikiwa ukitoa dola 10 na ukiwa na 100. Aho ni mkisha kitu mindi. Hapo ni sehemu ya 10. Unda kaza ni dolari sana hata ngikisha kitu mindi dolari 1000. Mwingine analeta dola 100 akipata mshahara wa dola 1000. Mbele ya Mungu nyote mmekuwa waaminifu. Nicho kituma ntaomba kutuu. Ndio maana kila mtu anapaswa kutoa sana. Ni stoke yawe hali kikombe kilishimu. Ikiwa kwenye stoke yako kuna kopo moja maharage. Kuna karatisi lilo milongi tanu kilishimu. Mwingine nakuwa na kopo makumi tanu wala. Biba ya nito wa hinze akabali lusaru. Ikiwa ndiyo umelima na umevuna. Harudi ndete zilishimu.
Esabu punje ya Marabu. Imana ya kushishimbura nyishi shimbo vila kwa. Mungu ameleta mvua nyingi, maragi ikakomaa. Ichi ya lala imbu vila kwa, imana ndiyo helezi mvura. Labda jua imewaka nyingi mvua ikunyesha. Nuhu nileje jikikombe maa. Lakini umepata popo mvua. Iuzani mvura, ukaza na imbu litari nyishi, ukaza nizu wa litari nyishi, mbane jeje. Ibiro magana tano kwa kutangira vizi. Labda ungenyesha mvua ningepata. None gamana akazi kawe nuko niko wahisemo kugakora. None ukuburyo wagakoze bwa tumenezi gikombe. None kangiye guharuza inde. Ukazi arazi ungepata. Ukatuzanira inde ningepata mazao ya kopo moja. Teza kichumi. Unahesabu kama ni punje 10 ambazo zituzani utuletee na. Ah kiwa mzituka jisoni. Utemu gikombe hakaya. Hoya. Unasumbuli shima nakutesida, nito ya sati. Leta yale ambayo mungu ameyalopa. Kila anukaru ndete. Usilete yale ambayo haukupata, leta yale ambayo mungu. Mungina wenyeza iliri kihumu. Mungina kipata kilo elfu moja. Akatuza nila iliri shani. Analeta kilo miyamoja. Wewe watuza nilete tuminazisa. Wewe umeleta punje 15. Uwa tuzanie iliri shani. Na yule ambayo neleta kilo miyamoja. Mungu nanganyije kutanga. Bele ya mungu nyote ni kawasa. Ima nizia ulipurusa. Mungu anangalia. Nindo watanzi. Kutataje ya yale ambayo wa wakilani. Ukieneza 10 umekuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Amen. Nicho kitu maana utagomba kutanga. Ndio maana hakuna yule ambaye anaweza kusema mimi sitatoa. Bwana asifiwe. Amen. Abantu wote wagomba kutanga. Watu wote wanapaswa kutoa. Haufiti mao igomba kutuma. Hauna sababu ya kutuma wewe usilete. Ikindi leo mbibu tu. Ngine ambayo nitawakutusha. Ndubona wa munu umwe uboni dolari jana. Mtu yule mmoja ambaye anapata dola 100. Abangi bakabeshi munzu bakaboni dolari 100. Wengine wanakuwa wengi wanapata 1000. Icho bamurusha numubare w'igice kicu. Yale ambayo wanamzidia ni sehemu ya moja ya 10. Ale kigiye kama puro yani inga yo mwisa. Lakini sadaka zile za siku ya Jumapili. Wa udi ni ugomba gutura menshi. Yule ndiye anapaswa kutoa mengi. Kubera ko we urenze depense yibi. Ukiangalia matumizi yake na babandi bafite magani nani aliko bakabanga 15 leka mfate buta. Na wale ambao wana 1800 lakini bakabanga 15 au 15. Biago yuko mbona maturo yani ingabeneye akwi. Ni vigumu wao wote wapate sadaka ya Jumapili. Ikicha kitu mikawe ni zili dolari 10 aliko ntoa tuturahamu za faranga nyinshi kuko wewe urungu. Lakini wewe kwa sababu ni umoja leta sehemu ya 10 na sadaka zingine ulete nyingi kwa sababu wewe ni mmoja. Ulikuwa nuruwe koko kutekeleza. Hiyo ni aina kwa. Kwa kutanga maturo ni ngomba kutekeleza tukagazura ile. Kwa kutoa sadaka inatupaswa kuanza sana. Bwana asifiwe. Ile ndi hame kama tu. Ingine shurti. Ingine shurti ya sadaka. Na huku ye kutangi sadaka mumanya wiji. Hakuna yule anapaswa toa sadaka kwa nafasi ya sadaka. Mundeke ele nezi. Mundeke ele nezi. Unisikilize vizuri. Ndi wofata sadaka hiki chetichu. Hawezi kamata sehemu ya 10. Nguitangu mugano. Uitoe kama limbuku. Ndi wofati sadaka yu mugano. Hawezi kamata limbuku. Nguitangu hiki chetichu. Uitoe kwa sehemu ya 10. Manu mbishijaneza? Menisikiliza mbibu. Ndiwa fatifu sadaka ya mashimu. Hawezi kamata sadaka ya shukrani. Nguitange umuhiku. Uitowe kwa naziri. Nafasi ya naziri. Ndiwa fata sadaka ya umuhiku. Hawezi kamata sadaka ya naziri. Nguitange munganya u sadaka ya shimu. Uitowe nafasi ya sadaka ya shukrani. Uli sadaka munganya wali. Kila sadaka kwa nafasi yake. Bazawabu kangwa mata gira gipereka. Wanasema kwamba sadaka nayo ni yule ambaye amekorwa na sadaka inatolewa na nukubango ufashi sadaka ya mashimu. Ukikamata sadaka ya shukrani ukaitanga umuganura unaitoa kwa limbuko tuzoja kubeshuza ngujigaru hautaenda kusema kwamba nimedanganya izogumiongi ita mahali alko uzobudwa mwiteri kumuganura na utakuwa na deni ya limbuko. Ano vishije? Umenisikia? Imiti mirakari mizimu. Rozeli zingali zinapiga vizuri. Mwende Mwendelee kujikusu. Mweleke msubirevu. Nitarudilia hapo. Wewe ukawa ugie ufite inka wagele chetichu. Wewe una ngombe ambayo umeandaa kwa ajili ya sehemu ya 10. Ali kukawa ufite niteni kumugano. Lakini unakuwa pia na deni ya limbuku. Ui sembo kufata inga yike chetichu mukaitanga, munganya umugano. Ukikusudia ukamata sehemu ya 10 ile ngombe na unaitoa kwa sehemu ya limbuko. Ya sadaka zoku mahali. Sadaka hili itabaki mahali pa. Uzovuki nino mideni umugano. Na utakuwa na deni ya limbuko pia. Bwana asifiwe.
Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Utijoto seriza vifahe. Hayo yote yanatoka mahali. Seriza mishali. Yanatoka katika neno la Mungu. Tukisoma imani rafiki. Tukisoma Mungu anatufunza. Kandi akatueleke. Na anatuonesha. Nigeze kuba bila hano kima alizipigisha no kukulikirishi. Mungu nimewahi kuambia kwamba Mungu anatufunza hata jinsi ya kutengeneza mahali. Kulikuwa ni kusema kwamba sadaka Mungu anatufunza zaidi. Imalizike nda mukibando. Mungu ambaye anatembea kwa fimbo ile ya kupiga maharagi. Ikatumilishi mbo tutalime na. Mungu anachunga maharagi ya kuonekana. Kizali kwa kitabu cha Isaya ngo ninjo navyo vivakuite. Katika kitabu cha Isaya inasema kwamba hayo nayo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ngumuja na maupu. Mshauri wa kweli. Bwana sifiwe. Amen. Imani ifikisha kukubikirishi. Mungu ambaye anatusaidia kujua kupiga maharagi nibindi byose. Ndiye ambaye anatufasiria na Mungu mlimba ngo anatufunulia ngo habari za maneno yatakayotokea kwa mwisho wa dunia. Muzaburi limba ngo azatwigisha ngo magamu wazaza na nyuma iki Yesu. Azatufunulia azoza mwisho wa dunia atatufunulia yungu. Mungu anatufunulia yale ambayo yatakuja kwa mwisho wa dunia na baada ya kutufunulia ya sasa mambo ya sasa. Kwa nini sasa kukupuka? Nipenda kusema sugupa kutanga. Si kutoa amata upagira kitereka. Ni sasa kikiri kuizipelekwa. Kama vile wanachunga maziwa pia kuna jinsi ya kuchunga sadaka. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Ikindi harama sadaka ya uchunguru. Neno lingine kuna sadaka ambazo tunaweza kugomboa. Ngori zilizo sadaka msome kitabu cha Walawi 22 sura hiyo. Katika kitabu cha Walawi 27 haliwa masadaka kwa chungu. Kuna sadaka ambazo tunaweza kuzigomboa. Ari kuko tuzichungu, lakini kisi tutazigomboa. Nugutanga ikinga na naya cha kindi kwa chungu ye. Ni kutoa kitu ambayo inakuwa na sama ni moja na hili ambayo tumegomboa. Tukagereka hiki cha chagata. Na tunaongeza moja ya tano ya hili ambayo tumetoa. Mabiyo vishize. Mesikia. Nukumuka ngo utanzi kindu chidolari maganatana. Nikusema kwamba unatoa kitu ya dolari 500 kumbangi mwe changu hindi ugatekeleza kukichungu. Labda kwa sababu ya neno fulani unasema kwamba nitagomboa kitu hii. Ngo bila kusaba kugenda kubatangi chati ndo bakajiheleza gashi. Inakulomba kwenda kwa wakuu wa kanisa ile kitu wanaipatia bei. Wamara ukadha ni kitu kingana na chati ndagachi. Kitu naleta kitu ambayo inakuwa na thamani sawa ile ya mbele ambayo nigomboa. Hayumu kile kaiki chakaga tano. Kitu naongeza moja ya tano ya thamani ile ya ile nimetoa. Kitu cha 5 si milioni 5. Moja ya 10 ya 500 si 15. Moja ya 10 ya 500. Ya 500 ni 15. Ndio. Hayuma chakaga tano ka 5 kangahe? Ni 5. Nukumbuka nguza na 5. Ni kusema kwamba pale lete 500 utaleta 600. Ikiwa kila macho umegomboa kina valeria 500 ukala 500 tu. Hili ukigomboa unapata ongeza dola 100 inakuwa dola 600. Abalewi 27 ni mgeni mhasome hosi. Some katika kitabu cha Walawi 27. Aho nyine mu Walawi 27. Hapo. Hana hapo kango nutangi kiche chitu. Kuna mahali nasema kwamba ukitoa sehemu ukaja ningonibu chuka kubikinga. Unabeba unaenda kwa kwenye kuti lako. Aingo ni yekeye ukavuka ngukini cho kiche chitu. Unaanzia kuongombe ya kwanza na hesabu 2 hadi 10. Ngombe ya 10 hiyo ndio sehemu ya 10. Ya 10 au ya 100 satepana na ngombe zako. Inafuatana na zile ngombe ambazo unazo. Ngo jugomba kuitungu. Haupacho kuigomboa. Nungo yola alikimu. Hata kama ni uko yobi meza kwa sugomba kuitanga. Ngonu ikena na kuitungu. Ukipenda kuigomboa. Ali yongi iyo ya ipiri ikite kitumi. Nani hiyo ambayo inastahili. Ali yo wabuze ngura itunguza. Ngura itunguza. Ikiwa hile ambayo umesema kwamba ndio itaigomboa. Zombi zigomba kujana. Zote mbili zinapashwa enda. Genda msome mbalewe, hige zemba hova andi sabarewe, mirongo vili nakari. Msome kwa kitabu cha Walawi. Zose ni muherehe. Yote ni hapo. Nige ze kumona wasirikari watu, kwa yagi zikite lota wasirikari watu, wakatu tera, uri gizesi, uri mjani, wakati mata. Nilikuwa naona kwetu tumani kulikuwa shida, majeshi ya nakuja. Batu jani heli. Wakatu,
wakachukua mbuzi yetu. Tukaenda kuitu mbuzi hii ndoi. Tukaenda kuigomboa na ingine ndogo. Zombi wanatua. Zote wakabeba. Zombi wanatua. Zote wakabeba. Inka inika chitumi uraharumi ya mucha inika chitumi ni inka yumusemi. Ngombe ya sehemu ya kumi ina rangi fulani. Hanyu kama katika yangi yumusemi kwa ziyazo loroka chane kine kuchungu. Unasema kwamba labda hizi ngombe zika. Kwa hizi kama chane. Inaongezeka au inatoa maziwa nirezi. Leka nitungu na insaka na itungu zigini. Hata ni ngomboleshe ngombe nyingini. Ambayo inaweza uza hata pesa nyingi. Ija inika chitumi. Hili ambayo. Mali inika chitumi. Hili ambayo umeyumi. Ninja wabuze mura itunguza. Na ile mbili ambayo umesema kwamba itaigomboa zote mbili unapaswa kuzitoa. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Bwana Amen. Tupelekee hicho. Watie hapo. Tugiye kundambe yakane tugiye kurangiza. Unaenda kwa nafasi ya 4 kwa somo la 4. Aiko ni kwa kundi baza babwira umwana ngugeze he. Umuntu ni kandi wa kama vile wanaambia mtoto atakia mahali gani kugira kutagira mungu. Unafika mahali gani? Hayuma ama sadaka tutanga azavahe. Sadaka ambazo tunazitoa zinatoka fasi gani? Iyo ni somo jaka. Hilo ni somo letu la hii. Sadaka zivahandu wabi. Sadaka inatoka mahali mbili. Hame ni mumarungu. Ni kwa mapato yetu ambayo tunayapata. Kwa kandaje, kwa hinze, tumeturuza, tumelima, tumefuga. Tanga tukwena kazi katuhemba kupezi. Tunafanya kazi ambayo inatulipa. Tanga tuzatukorofa. Wala tunakorofa. Tanga tuzatumesera bandu. Wala tunafua. Ahoni hamwe hava isada. Hiyo ni sehemu moja ambayo inatoa, inatupatia sadaka. Ah sadaka zote zile zote kwa kuzena zile sadaka zote ambazo tumezisema ahadi haka bilini kumpa pasi ya pili ni kumpana zawadi ilizo tuhabwa vitu ambavyo tunajipewa simvuga kumjo kwa koze umutaruru kumjo kwa koze ntacho mbivuga siseme kwa yale ambayo tumeyafanya yote kumjo kwa saru uye mumilimo yati kwa yale ambayo tumefaidika au tumevuna kwa kazi zetu ntacho mbivuga sita zungumuzia kuhusu hayo kwa sababu ya muda ndavuka kwa sadaka impa nitasema kwa sadaka na zawadi kani ndavuka kukicha kitu mchimpa na nitasema kwa sehemu ya 10 ya zawadi umushinde twala vibuzi wakati ulipopita tumezungumuza hayo kulia muri kige sana abantu batunzwe impa kwa leo sana sana watu wanaishi kwa ajili ya zawadi nituvuka ngimpa ano ndizota kitumi kitu kitumi chovahe tukisema kwamba zawadi mtu aweze akatoe moja ya 10 ndama mbela kwa bando wazabo helezi kifara nitasema kuhusu watu ambao wanatumia pesa bazabo hapoke wanawatumia pesa kwa watu wale ambao wanapokea pesa kuhusu watu wengine kutoka kwa watu wengine None olero abantu bakakoherereza faranga watu wanakupatia pesa ukuba wapoke ni kusema kwamba umepokea wapoke cyane kuko umupokea hivi takore na inaonekana kwamba wewe umepokea zaidi kwa sababu umepokea ni wa kwanza kazi misi milioni 3 azaga tangile kiche kitu ikiwa mtu ametumika siku 13 na anatoa cha 10 hanyuma wao wao ikalie kwa sababu uli kuri WhatsApp bakakubwira ngo ngenduza kure faranga hanya na wewe unaikaa tu wanakuambia uende kiwenge zuko la hapo mumsi tu au kutumika hata siku moja Zofara ngugomba kuzitangira kiche kiche una toa moja ya 10 kwa sadaka hii. Hayuma lero. Pia mkesho yampa kiche tano. Mama amenisaidia sana. Washinye ku ambaye ameshukuru kuhusu nyumba. Kani ningao yavuze ko hari abantu baba hayungu msaada nungo yalikoresha. Kama bila amesema kwamba kuna wale ambao wamewasaidia. Ukamwa yeuva kinzu na upo unajenga nyumba. Mtu akakuza nili sima. Mtu anakuletea sima. Akakuza nila fera beto. Anakuletea vyuma. Akakuza nila manjanja. Anakuletea manjanja. Hiyo gani faranga? Yaani kuzifaranga kugira ngo abikuza nile. Hayo yote ni pesa kuza. Atakuza nile gawo chaka nungu ni faranga zoku. Ikiwa hawakuletea hayo ungelitafuta pesa. Ungeomba kulitangili chaka. Unapaswa kuitolea moja ya 10. Unapaswa kuitolea moja ya 10. Yaani kuzifaranga. Na yule ambaye amekupea ameiuza pesa pia. Umunda kugabii kibanzi. Mtu anakupea parcel. Ugomba kutangika kitu kiji parcel bakugabii. Unapaswa kutoa moja ya 10 ya parcel ambayo umeipewa. Umundu bakugabii inzu. Wanakupea nyumba. Hapo mtu mwashinyi maana hani? Kuna mtu ambaye anasema hapa. Alafu kangobara mubiwe, ngoba mwa kinzo. Akasema kwamba chemeki zake wamemjengea nyumba. Hizo wajizeneza kushinyi.
Umefanya vizuri kuchukua. Bakuwa kiinzu. Wamekujengea nyumba. Waambie wakueni kichiti miti yonzu. Waambie wakupee sehemu ya kumi ya nyumba hiyo. Au. Mwamu ya mwewase. Mwewe tajoka nawa. Aikomukunda kureva. Hakuna yale ambayo wameunda kureva. Unapenda kuangalia. Yesu kwa yangu ya bakwene ni yasari mungu miri nile. Yesu ameambia wake wa Yesu palemu. Mkulilie nilu yeo. Mwuzi mesu. Muna muangalia na muna mjua. Jewa njimi nangu yeno mbuka niti na nangu. Nile si vigumu kani naweza hata kusema kwa jimu. Aikomukunda kureva. Tangane na hata ndikita kitu misi hili. Labda ametoa sehemu ya kumi wala mishukuru. Hindi. Ni mfano. Ni huyo mwenyewe ambaye amejengewa nyumba. Karangi baha wilibanzi. Kuna wale ambao wamepewa mapato. Karangi baha wamepokea pesa za kujenga nyumba yote. Karangi baha wimotoka. Hakuna wale ambao wamepewa magari. Hey, baku haimotoka ni mbani zumbitumizi dolari tuzani faranga. Ikiwa wanakupea gari ya elfu kumi ya dola, leta sehemu ya kumi ya gari hiyo. Bwana sifiwe. Amen. Halizi nimpano ngie kujao. Kuna zawadi zingine. Nimpano kwa zaba hele zaba mpuba shingwe. Zawadi ambazo wanapea watu wakati walifanya ndoa. Waka kurundi nimpano, zikagira hanga. Wanaleta zawadi nyingi. Mbela kuzi kukeko, zitanga mkite titu. Lakini hauta kumbuka kwa shingwe mana ya kuize, ya lagu kujize. Fanyia ndoa mtoto yako abantu bakuzana impano zigeza watu wanakuletea zawadi nyingi wayo bosenge na bashiti bose unapea washangazi na wageni wote imana yako zivyo byose kuva ukiri rusoromunda yayo Mungu ambaye amefanya hayo yote kwa kiwoko utanga igice cy'10 muri kado wangu una dhahabu kwa mwana kuletea moja ya 10 kwa kawaja kwa mtume wa mama wanafurahi Ngo tushimie nyama jana. Tunashukuru kwa fulani kwa sababu amelea vizuri. Nyama jana kanayo baka mnipande hanu. Mama naye wanampea sadaka. Mugabo wakamihorera. Baba hawa atampea. Zaje ni 10. Ikifika 10. Nyama jana akoheleza mumuzinda. Zimoja zinaenda kuzindi muri Uganda. Zingine Uganda. Mbele kazi hivyo kiche kitu. Hata sehemu ya 10. Akanyiwa kikombe mugabo mzuke. Anasahau kwamba bwana yake ndiye anatoa. Anapokea. Anapokea mshahara. Kwa ile sadaka. Uo gani mwembo nisina George? Yeye ambaye ninamtamuka kwa jina. Nuru gero, mesha kina shingi hanga. Ni mfano, mimi wote mewaa shukuru mahali hapa. Kani kana madena tarashize. Na ni deni ambazo mungali nazo. Ugi ilihi, kuzabu makono. Uizi, ubushita tukwala ribu ze mbikila majogo mbikishi. Ngobishi mbongo serika bishi mbongo tuzoli kungura. Na kazi kani, ngara jiza. Mbele hapo tumeisema kwa maharaji yale. Wakasema jesu, tagomboa hayo. Wale ambao wajagomboa, deni ngani. Bwana sifiwe. Amen. Impano zote tinotonda. Zawadi zote siwezi kutu. Ubushite tuwavuze kuri esanse mumodo. Tumezungumzia kuhusu esanse kwa gari. Mungu waifaranga za esanse. Mtu anakupea pesa kuhusu esanse ya gari. Ni kama vile mtu anakupea esanse. Kuomba kutani ndio esanse. Unapaswa kutoa moja ya 10. Umunda kuaihuzu ngowamba. Mtu anakupea nguo ya kuvaa. Ni dola 200 ni dola 100. Ya dola 20 au 100 au 200. Leta makumi mbili uitoe kwa sababu umepata nguo ya dola 200. Umunda kuwae kiatocho kwamba. Mtu anakupea kiaso. Si dola 15. Ya dola 15. Leta dola moja na nusu kwa kanisa. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ahama turaba turaharange. Mahali ambapo sasa. Hayo malelo nabavuga ngo pipipipi. Taki nungite choku tanga. Wale ambao wanasema sina hata kitu kidogo ya kutu. Usomye mkitabo cha Watesaloniki. Ukisoma kwa kitabo cha Watesaloniki. Bambele kuri kani. Watesaloniki wa kwanza sura ya 4. Sura ya 4. Ndiyo. Watesaloniki wa kwanza sura ya 4. Ego. Usoma na kugenana wa Watesaloniki wa kabili sura ya 3 ugashaki. Hata kwa Watesaloniki wa pili sura ya 3. Havuga hezuri yogu kore. Inasema kuhusu kutumika. Hame haravuga nguta kora ntaka.
kuna mahali ambapo kuna sema yule ambaye hatumishi asikule. Uzu kukawa mwendagila haza vana maturu, muri jojo setukuze wenda anaha. Yule ambaye nasema hana nafasi moja kutoa sasa. Agomba guaguru kagakura. Anapashwa kusimama tumishi. Kuko paro elamu zenguwiwa gandako ngele kui. Kwa sababu Paula mesema yule ambaye alikuwa kiiba asiongeze tena kuhu. Kwa kore shamaloko yue kukiranga wone uburia hereza afasha la kene. Atumike kwa mikono yako ili apate hisi ya kusaidia masini. Mwa wiga nyinanguru mukene ndatu. Wewa ambaye jililie kwa sababu wewe masini. Ila kukirango haguru kukore. Au kutekeleza mukasa au kona upashaba andi niko mshake bima. Mahali ya kutunga wa msaada. Wewe mshake bima anasufa bantu mafashwa. Mapenzi ya Mungu si kusema kwamba watu wasaidiwe. Mshake bima ananuka bantu wote mafashwa. Mapenzi ya Mungu ni kusudi watu wote wasaidiwe. Kukirango bima na yabuga ngo hayi kwa kutanga kuruta kugira gute. Leo linasema kwamba heri kupana kuzidia kutoa. Na Mungu utariki Mungu bomba kuitara ndasikisa agomba gwagu mtu ambaye si kilema anapaswa kusimama. Akazika nyuma nupikore musei. Kazi ya mwisho ni kuchukua mkanga wala kubeba. Ala wikorera ndacho tubarusha. Wale ambao wanaichukua hatuna nimba kazika nyuma nupikore musei ni kuvuga ngo hezi ryo kupikore musei harutundi tulifishi. Ikiwa kazi hiyo ni ya kubeba mkanga ni kusema kwamba kuna kazi nyingi. Usimzubukeni isipokuwa umaskini. Ukora na kimani la shaka kwa tukora. Kutumika nayo Mungu anapenda. Hata ndio kama tufikirisha kute tugomba. Hata tunapasha hata tunakuwa na mambo mengi. Na Mungu gomba kuwa hata kora. Hakuna yule anapasha kuketi. Rutunze kana gomba. Hata tajiri wa kwanza anapasha na hivi. Kana msumukeni. Ni kusema maskini ndiye anapasha kutumika zaidi. Bwana sifiwe. Amen. Ubugorero ndaho tukokwepe. Hato tuzile kuza, Paolo yana ya maze mwa banduwa sewa gomba kukora, yana nabuze mwa mwrawi zipa ya mwako ya njali yo ya ntungati. Paolo mesema kwamba mnajua kwamba mikono hii niyo ambayo ilikuwa ikinisaidia. Nukumuka mwa Paolo yana ya angise, ndato kukire kuza, utakora ntaka, ndake Paolo ya kore ya mwako yi wakafukanu butunga, akasona mahema, kanga tafiki nyanya, singa nasipewe. Sasa tupukubutunga ni minota tumi ngutuwa buzunganya huku kora. Paolo amemaliza yote, ametumia mikono yake kwa kushona mahema kwa kufanya injili na kufanya kazi zote. Ushaka kukora taza gulichakoni. Yule ambaye ana utashi wa kutumika hawezi kosa ya kufanya. Ushaka kukora taza gulichakoni. Yule ambaye ana mapenzi ya kutumika hawezi kosa ya kufanya. Ushaka kukora taza gilisoni zikwe ya isemo kukora. Yule ambaye anapenda kutumika hawezi sikia haya ya kazi fulani. Nuwa nufikisoni zo kukoriki. Iki utasikia haya ya kufanya kazi fulani. Umukene kuzabuta na kukata. Ikusema kwamba hujakuwa maskini kabisa. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Tugiye pungingo ya nyuma isomo janyu. Tunafika kwa somo la mwisho. Ese ubutunzi buzabukuri. Utajiri unafanya nini? Amaturo azakuri. Sadaka inafanya nini? Niki mazi. Ni nini mafaa yake? Mwikanisa liku. Kwa kanisa. Ni vitu vingi. Ni mambo mengi. Ikintu cha mbele. Neno la kwanza ni kutufasha kuwa ahagutse. Ni kutusaidia kuishi mahali pa kunenepa. Ahagutse mahali kubwa. Hanini kandi hafikiri kwili. Fasi kubwa na ambayo ina mambo ambayo yanastahili. Hanini kandi hafikiri kwili. Fasi kubwa na ambayo inakuwa na vitu vya ambavyo vinastahili. Hapana vitu vikoje jisoni. Hapana vitu vya aibu. Ili iza vitu vizuri. Vitu viza kasiri. Vitu vizuri si kusema vile kwa kandi vita henzi. Vinaweza kuwa vizuri na haiko haina bei kali. Bwana sifiwe. Amen. Ezo mtazozaga tuzanilirindi lihenze ngo mututangi faranga ngo tutangi 2500 byo kugura kandi kameze nk'akiri. Musikuje kutuambia sasa tutafuta kitu tutangi faranga kingine akakara hagi. 1500 karamele hii. Muzokoresha kandi. Mutengeneze ingine kama hii. Hali ya landu rero. Kuna bagira ngirifiza ni bihenzi. Kuna wakati watu wanawaza kwamba mambo mazuri ni mambo ambayo yanakuwa na bei kubwa. Hali vitu vihendu ute. Kuna vitu vya bei ndogo na pia vizuri. Ikambele tutangi la matu. Ya kwanza mahali kugira nguru kusengero kwa tuge mbifiri ye jos. Tunatoa sadaka ili kanisa letu lipate vitu vyote ambavyo vinastahili. Vitu vyote ambavyo vinastahili. Hawa nala hanuzibabu ye. Watoto wa manabii wameambia Elisha. Watu tu yengo haraze. Wakasema kwamba mahali tunaishi ni mpasi ndogo. Kono wetuwe kutupiliki tuwa. Tuende kutafuta miti ili tuwezi pate kujenga. Bwana sifiwe. Amen. Tugomba kuba hantu hako tena. Tunapaswa kuishi mahali kandi hakipilipili ye jos. Mahali kubwa tena ambavyo vitu ambavyo vinastahili. Kukindu ima anasi higo mba kuwa mungu kene. Nyumba ya Mungu haistahili kuwa na masikini. Kukima analiyo njiri vyote. Mungu ndiye mwenye vitu vyote. Tuwavuzeko
mwisi yote katika dunia mzima haimaanishi kwamba huko ni mkanisa mahali ambapo Mungu anatafia nchi ni katika kanisa yani alitoranyiliza Edeni amejitafia Edeni nyuma itoranyiliza Israeli baadaye Israeli Israeli wasubiri nyuma wakarudi nyuma bataka zakati wakapoteza sababu yao ah ndima alishika yeye kuvituo vya makanisa Mungu anabaki kwa makanisa nayo inyishimira ihakaze mubushake bw'Imana nayo na Mungu anafurahia kanisa ikiwa inasimama kwa mstari ambao Mungu anafurahia kanisa nacho itahakaze kubushake bw'Imana kama kanisa haitembee katika mapenzi ya Mungu si kitanga za bw'Imana yori bomoresha likabomu si kawaida kanisa hili Mungu anaweza kusengero ikiyetu sengero kwa Sulemani kwa bomoe kubye lijaha yabanyisi mnajua kwamba kanisa ya Sulemani imebomolewa kwa sababu ya dhambi bachani ninyako wakaenda matekwa ukiza bw'i kanisa uzuri wa kanisa ni mitelele ya bali tuje ni kwa sababu wana mtangu ni kanisa tulimo shalom furahi tuko katika kanisa katika shalom leo hicho ni kimi kanisa likora hiyo ni moja ambayo ili tupilie jiza litakoje hicho ni kanisa kusudi tupate mambo ambayo yanastahili tena mazuri ichakali neno la pili ama puro tutanga sadaka ambazo tunasoma nayo kuhemba bakozi ni ya kupokeza watu imani chimwe kwa ambaye kubwiriza hivi vintu Mungu asifiwe kwa sababu amenipea somo hili ndaru mpase na mimi si pase kwa lako ibo bazaba shikira wao wanaravuka ngo tukeneye kupokea wao wanasikia kama vile wanasita kusema maneno haya no bonya kama kusema ngo tuzohemba mwisho ibo bonyile bakichekelela ngo tuzohemba mwisho wao wenyewe wanasema kwamba tutapokea mbinguni Abakristo badidi kodi kinabo mwezesha na habari ngo bazohemba mwisho kwese ngo nabo bakeneye mbozo wakristo wapumbavu kama na habari nao wanasema watapokelea mbinguni yesu wanahitaji Yesu yaramuze muri Mathayo Yesu yaramuze muri Mathayo Yesu amesema katika Mathayo 10:9-10 abwira bigi soba tumyemivuga butu akaambia wanafunzi walipokwenda kwa injili akawaambia msiende na kitu niba ni faranga muzifite muzisi ikiwa mna pesa muziache Mungu mkozi akwirihe kwa sababu mtumishi anastahili za Bwana sifiwe mkozi akwirihe mbo anastahili mchara abakorinto bandeli 10 wakorinto wa kwanza 9:13 aravuga ngukora rusengera gomba kutungwa nilizo murusengera inasema kwamba yule ambaye anatumika katika nuko ya kukitani tokea gomba kutungwa nilizo kukitani na yule ambaye anatumika kwenye madhabahu anapaswa pokea kwa yale anatoka kwa kutaka tuju ikiwa hayo atasikii nukupa ngo tusitande tuwa tutura ni kusema kwamba tuna sehemu nyingine ambayo tunaitolea sadaka muri harja kwabuzi kwa yale ambayo tufikirini twize yalitari imana kusema tuna yale mengine ambayo tumbayona ambayo hayapo Mungu twize ikiwa atufanye yale mengine ambayo tumeyaanga tutaturia tunatoa lakini mahali pengine Bwana sifiwe amen bagomba kuhemu wanapaswa kandi bagomba kuhemu tena hawapaswa kupokea mchana bagomba kuhemu ilimara ubukene bwao wanapaswa kupokea yale ambayo yatamaliza umaskini ambao wanao kandi bigasago na yanazi niko Paulo yabia Filipi ndio Paulo anaambia wa Filipi ukite mwilingu iliengo kani ngo bisago amesema kwamba nina yale ambayo yanastahili kwa ni fasha nyobale bamuha kwa sababu ya sadaka ambayo wamemkuwa ubangara wa Filipi kani mzo hasome na kwa sura ya ile wa Filipi Bwana sifiwe amen bagomba kuhemga wanapaswa kupokea bakamarubukene bwabo mapasho yao yanaisha kandi bakasagu na wanakuwa na yale ya kubwa kazi bakola kwa sababu kazi ambazo wanazifanya na kazi kaga chini ni kazi ya sama na kazi kaga chini ni kazi ya sama kokula gili nta mazima na kuchunga kondoo la kuzibwiri zubutunga bwiri kuziambia neno la Mungu Bwana sifi amen Bwana sifiwe amen muri zaburi 119 wa zaburi 119 halafu gangu jambo jawe man inasema kwamba neno la Bwana liruta izahabu ni fedha kati zaidi ya dhahabu na fedha abikavu kango ni shimiri jambo jao mlio zaburi nafurahia neno lako Mungu mwenye minyago mishi kama vile yule ambaye anapata mapepo mema kati shimiri jambo ni maana kama mwenye minyago mishi ikiwa tunafurahia neno la Mungu kama wale ambao wamepata mapepo kati jambo ni maana kurupi fedha ni dhahabu ikiwa tunajua sama ni ya neno la Mungu nuko mkango wabaji wali kugirango tugire zizo bintu vya katiro lingana kuti ni kusudi tuzungumzie kuhusu vitu vya samani hiyo abantu bazabagiruhare kugira ngo tuvumve ibyo bintu watu ambao wanahusika ili tusikie maneno haya tugomba gutuma bahe tunapaswa kuelekea kwa mkali bagaimana wapokee vizuri Bwana sifiwe amen ese kuhemganeza nukuhemba ngana kupokea vizuri ni kupokea pesa
Timoteo wa mbele katanga tunu munani. Timoteo wa kwanza sita na munani. Alamu gango, kumbwa kufiti njoku gani ambazo vitufiri mutunyuru kwenye. Ninasema kwamba ikiwa tunachakula na mabazi ambayo na tustahili, turizike kwa hali. Yo jambo nani soba kiwe mbele ya nilongucheni. Nimepata ufahamu waneno hilo, mbele ya mwaka wa makumi. Chakula na mabazi ambayo yanatustahili mnayajua. Wengine wanasema kwamba inatupaswa kuridhika. Ikiwa tumekosa ya kuridhika, tutakosa kuridhika. Chakula ambayo inatustahili ni gani? Ni chakula ambayo inapaswa kutuletea yale manistrima zote ambazo zinahitajika. Aho, ni ndio nitakupa. Vitupili, ni hicho chakula ambacho. Sasa tukupie mtima ni mshimbo gusa. Atusahili kupata tu ugali na maharagwe. Ndio hapo tukupili ndagara gusa no mtima. Hapana ndagara na ugali. Ndio tukupili nyama gusa no mtima. Hapana nyama na ugali. Ndio tukupili lenga lenga gusa ni risu sano mtima. Hapana lenga na tukupili hiyo kulia. Hiyo ni jambo limana ngo tukupili hiyo kulia ni nyambaro vitupili. Ni neno la Mungu linasema ikiwa tunachakula na mavazi ya Mungu. Ni maana nyingi ngo. Mungu akutumbia viungo kugiisi kindego kuvuga zipenani. Ili ziweze kufadhaika. Ni kutumia maana yaandikia Adamu na Eva hizo kuja bagomba kuja mli Eden. Hiyo maana Mungu ameandika kwa Hawa. Bila yote yale alabahaye. Hapo tulivoni. Yale yote ambayo amewapea kwa Eden. Ni nyama zungo kokosi. Ama si kokosi. Nyama za kila aina, samaki za kila aina. Imbuto zungo za mokoyo. Matunda ya kila aina. Ni mboga zijati zote na mboga zote za kuvionye kama namna tama tuli yele zivipata atukule vizuri nikuvuga ngola kwa kuvuga bakafuu ni kusema kwamba watu wanafuu hivi na wanafuu hivi hapana mtima ni mshimbo gusa ikiwa wamekula mambo mengine baomba kufungura mu buryo bari nzobe nubwo itosa nuko bari basaba bavute ari pili hagati yuko bari basaba nuko basubunyi wanapaswa kula mpaka sura yao inabadilika. Ni kile kuja vitu. Ndio chakula ambacho sahihi. Tabio mfiki hatuna nazo. Aya nje kukitisha nje tabio mfiki ndio. Mimi sina chakula hicho. Aliko dhambi limana kivyo vyo kuja hivyo vingiri nje wewe na bana. Mimi ninaambia Mungu kwamba chakula hicho ni sababu kiwe hivi. Kwa sababu hata tugeatu jumcheni ni mshimbo tutaka tutaruzuzio vesi. Ikiwa tungali tunakula maharagwe na na wanyuzwe kituzi. Tunarizika lakini hatutaiva. Hatutaiva. Tunanyuzwe. Tunarizika. Aliki yovesi kitu mzulamna. Lakini vese hiyo haya. Ilishimbo. Numutima numucheli. Maragi ugali na wali. Unawezu katizo oneko wala alaza bajugula. Na wengini yovesi kitu. Unawezu kajiulize. Mbona kuna wale ambao hawapati. Ndi muruge ndoko kuzuzi yovesi. Na wabani muruge. Mimi niko katika safari ya kujaza vese hiyo. Wenda sigaje milo mkutano. Wao wanakuwa kwa kilometa miyamoja. Mimi nakoka kwa kakenda nindege baka hagera vufu. Wao wanaweza hata kuchukua avyo wanafika mbele. Inyambalo nireke ni bangu mvishi hivyo kuja nini ambalo ngayo mvishi. Niache mavazi labda umesikia ikiwa umesikia chakula na mavazi umesikia. Mvishi je? Amen. Ni hivyo kuja hivyo melagu hivyo ama huzi hivyo melagu hivyo. Ikiwa chakula ni hivyo mavazi yatakuwaje? Awo waji kucho wakambara kucho. Hao ambao wanakula hivyo na wanavaa hivyo. Bagomba kugenda na maguru wa kajamu ruziba. Wanapashwa kutembea na miguu wanaenda luziba. Ese bagomba kutura na muruziba huu. Wanapashwa kuishi luziba. Atinaho bo habonye namwe se gutindira yoroshye se zai bagora atinaho bo habonye bahabonye kuma kuna wale ambao wanasika wamepata bahati hapo abo baza baje gucyo bakambara gucyo wao ambao wanakula hivyo bagomba kunamaza nilato bya ngongoro baje hano changa bagomba kutura hafi ni kanisa wanapaswa kuvaa viato ya masope ili waje katika kanisa wala wanapaswa kuishi karibu na kanisa mpaka kanda jirondo bila kukanyaga matope hiyo ni jambo jimana bagomba kurya bagasafa wanapaswa kula na wanasafa ni Ezekia atangishwe nayo matope wakati wa Ezekia ametoweka atangi na walewi wanavuga ngo abantu batangiye gutanga makuhani na walawi wakasema mahali watu wameanza kutoa ngo twalariye ngo turasagura tumekula na tukasaza iya bakristo bahagaze neza mu rusengero iyo wakristo wanasimama vizuri kwa sababu kurya bagasagura mtumishi wanapashwa baba kula makwamba na bakari bagirwa makota mwenu wanapashwa baba hadi wasahau mavazi moja aiti maana ya bibu taga bakabitanga lakini Mungu akiwakumbusha nao wanapana kwa hii jambo ambapo Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Itaji ma itadakikola neno la mwisho sadaka inafanya
nukushikiri vuga butumwa niku unga mkono injili aliko tukivuze kubakozi kera ni vuga butumwa twarifu tukisema kwa ajili ya watumishi na injili abagalatia 5 no kuri 6 wagalatia 6 na 6 haravuga ngo abarigishi mtumuka inasema kwamba wale ambao wanawafunza mambo ya roho ngo mubasangi zinjiza byose muwapatie mambo mazuri yote zinjiza byose muwapatie kwa ile mambo mazuri yote Bwana sifiwe. Muba Korinto kandi bashana ku 15. Wa Korinto wa kwanza 9:15. Haravuga ngo muvuga butumwa ngo agomba gutungwa n'ibyo mu rusenge. Inasema kwamba muingilisha nafasi kuishi kwa ajili ya mambo ambayo yanatoka. Hanyuma rero. Baadaye hanyuma rero. Baadaye. Biba yali shoboti. Ikiwa itawezekana. Biba yali shoboti. Ikiwa itaweza wezekana. Biba yali shoboti. Ikiwa itawezekana. Mu maturo hova ilifasha bati shoboti. Katika sadaka unapaswa toka mambo ya kusaidia wale ambao hawajiwezi. Unaweza toka. Unaweza kutoka yale ambayo tasafa. Hapana mnapaswa, mnaweza toka. Aho naho muhumve azaza na kavuyo mkanisa. Hayo nayo mwasie vizuri. Bikunde. Ikiwa inaweza wezekana. Matoro hova ilifasha batisho. Katika sadaka kunaweza toka yale ya kusaidia wale wasiojiwezi. Abali sikibule nganzika bwa mbere na abakozi. Wale ambao wana sehemu kwa hayo ni watumishi. Ala kene na bapakazi wa sio jiweza na wajana ijambo anuko rivuka neno la Mungu bisi ninasema lite amfamiega jamaa famii nabona abakozi b'Imana nazo ni watumishi wa Mungu ashinzwe gutunga bene wabo babakene jamaa zinapaswa kuhusika na wandugu zao wa masini hepo ni neno la Mungu na ndio no bivuka Baada ya muda fulani mkinipea ama familia fashija la kene jamaa ambao zinasaidia wa maskini mimi baadhi ya familia hizi ikiwa watu wa jamaa hizo ni waamini na baba zao vihembele kwa baba tangisa nao wata kani baba zawadi kwa ajili ya ulimo wimani na wao wamesaidia kazi ya Mungu hanyuma na wafaka zinabo na wajane nao abantu bashaka kubivuga nabyo watu wanajisema nayo ariki jambo jimana uko rivuga neno la Mungu kisi linasema ninavuga ngo umuntu ni bafite mwene wabo umufaka ikiwa mtu ana ndugu yake mjana ngwagenda mufashe kugira ngo kanisa litemelegwa amsaidie ili asiwe mzigo kwa kanisa mwasinge ni karamu itukuru mutaji mstari hapo muzimura na msikwe mnasema mambo hiyo ni jambo imani ni neno la Mungu hilo aliko biba hili kuzi ikiwa inaweza wezekana kanisa nayo yogira mu roho kanisa nayo inaweza kusaidia aliko ninjo pitondera esaba kene kwa hera tukabageza lakini nakwenda pole pole kwa sababu masini ni wengi ijambo jimara rero bwangwa ni kwa bapaka jibagomba kufashwa na bapaka zinyakuri lakini pia wajane ambao watasaidiwa ni wajane kwa kweli bihele yumurimo w'Imana ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi ya kumpaka ukita hawese sikila mjane na bapaka zibameze nkana ana wabana kana Samuel muruhe murusenge ni wajane ambao wako kama vile hapo na bangi mofasi na hata wengine wanaweza wakasaidiwa ikiwa itawezekana tukiye kurangiza tunataka kumaliza icho twavuze tumesema twavuze ko amaturo atari kintu cyo kujandagirwa tumesema kwamba sadaka si kitu ya lekare kuko amaturo ni kinyote sadaka ni kama vile alama kweleka usengu waliwe ambaye inakuonesha wewe unaomba nani uwaliwe unatumikia mfalme gani upendo wako uko rungana kumana upendo wako kwizera kwa Mungu rungana kumana imani yako mbele za Mungu Yakobo yaratusezereje Yakobo amesema yatukurinzira kumulima amesema hivi Yakobo 2:25 Yakobo 2 aravuga ngo kwizera kudafiti milimo kubagupa amesema kwamba imani bila matendo ni imani ya kufa paso ni jambo jimani tumesoma neno la Mungu ngono umvise nikasikia sauti mwele yeno tangu wangi kwa baba wafira mwana heli wale wafwao kana wangu walavuka ngoye wafwao katika kwa nanje ndabijeme ye nanje ndabijeme naam na mimi ninaishi haya magambo nayo kuri nanje ndayeme maneno haya ni ya kweli na mimi ninaishi na nanje sinyandu muka wela na mimi ninasaini Bwana sifiwe. Amen. Ngo baruvuke bimihatia wakumzike taabu zao. Ngo ni bimimo yango ugende. Na kazi zao zinawafuata. Kio jambo wazazi fikisha bandu bapu ya bandu bakanege bakanege. Wakati watu wamekufa wanafundisha neno ili watu wanafurahi sana. Alipoga tena kwa sababu tekeres.
Lakini hawata waza. Kwa wani imani. Hawata waza uhujiano ya. Bwana asifiwe. Amen. Kitutanga maturo ngo tuba ba Kristo. Hatutoa sadaka ili tuwe wa Kristo. Aliko tutanga maturo kuko tulaba. Lakini tunatoa sadaka kwa sababu sisi. Kitutanga maturo ngo ni hotuize. Hatutoa sadaka kwa sababu tuamini. Aliko tutanga maturo kuko tuize. Tunatoa sadaka kwa sababu tumeamini. Kitutanga maturo ngo ni hotukunda. Hatutoa sadaka kwa sababu ya kupenda. Kusudi tupende, kusudi tupende. Aliko tutanga maturo kuko tukunze. Tunatoa sadaka kwa sababu tumependa. Au utunzi wakati. Na mahali ambapo utajiri wetu unakuwa, sadaka zetu zinakuwa. Ni mitima ya akili. Ndipo roho yetu kangi ni hizaba. Na ndipo mahali taishi. Ukijambo livuka ngwabize. Kama vile neno linasema kwamba waamini ngobake sema. Wametoka katika mauti wameingia katika uzima. Ijambo jimana litofasi. Neno la Mungu litubashe kisuzu. Tuweze kujirudia ndani. Sisi hatuko na kutanga maturo. Kila wakati tutaona kwamba sadaka ni vigumu kutoa. Kusubira mchumba chopize na kurudi kwa nafasi ya mchumba za imani. Ndio watu tukunzima. Tuangalie upendo ambao tunapenda. Tujiulize, uko kutinya changwa kwanga kutanga maturo. Hiyo oga wala hiyo kataa kutoa sadaka. Bilima kumusa. Haitokane na bure. Bilima kukuta kunda Yesu. Inatokane na kutompenda Yesu. Abrahamu wabu nyumu wabu mizu. Abrahamu wakata meona mji wa mbinguni. Ngo ya hisemo kuba mumahema na Isaka na Yakobo. Ame kusudia kubaki kwenye hema. Bwana sifi. Bwana sifi. Amen. Bwana sifi. Amen. Jambo jimana litufashe. Neno la Mungu litubariki. Tubashe kigano kumenya. Tuweze kujifunza na kujua. Kile umurimo w'Imana. Tuunge mkono kazi ya Mungu. Kubera ko ahi mitima ya akili au utunzi bwa tuburi. Kwa sababu mahali ambapo utajiri wetu nakuwa. Nioni mitima ya kiza. Ndipo mahali roho. Kandi ni kimenyetu. Kwele kaneza ko tukunzi maana kandi. Ni alama nzuri ambayo inaonyesha jinsi tunampenda Mungu na tunamtii. Jambo jimana litufashe. Neno la Mungu litubariki. Na pinze ikiwa nimekawa kubuga masengesho mwansenge yo kuvuga ngo sintinde ndi yafashe byumvika sema kwamba maombi mwe jambo jimana litufashe mwindi na gaya Yesu Mungu akubariki amen amen haleluya amen akuka karacha hari haleluya amen sinyo penda Amen. Amen. Asifiwe.